Joshua Makori na Sepp Pangani, na kuibia siri kwamba katika maisha ni muhimu kuishi vizuri na watu wa ngazi ya chini, kwa sababu wakati mmoja pia wewe uliwahi kuwa katika hiyo ngazi ya chini. Usipande ukaje ukawasahau. Kushuka ni haraka sana, kupanda ngumu, lakini kushuka unateremka kweli. Alafu ukawa unahitaji msaada wao huko chini, ukawa umewakosea, sasa ukawa umetengwa huko peke yako. Ishi vizuri na watu wa chini ni muhimu. Tutiana kwenye mboni ya ngani, itakuwa ni Alhamisi. Mwenyezi Mungu akiridhia, kwa sasa kuwa na mchana mwema. Kwa heri ya kuonana.